Siku moja tukiwa high school, Samia najua nilikuwa nasomea shule inaitwa Tumaini. Wale ambao ni wanakuru wanaijua, iko huko ngambo Bangladesh. Tulikuwa tunasomea huko, ilikuwa imefunguliwa na Griffin. Tulikuwa tunavaa black and white. Sweater ya black, shirt ya white, long ya black. Kwa sababu ni shule ya kusaidiwa, ya watoto wa kusaidiwa. Wacheni kunihurumia. Tukiwa huko, mimi shule nilikuwa kijana mnyenyekevu sana. Kijana mpole, hata sikuwa naongea shule. Siku moja, kuna kijana, sijui kama bado hako, anaitwa Ndwaru, kwao ni Njolo. Akatupea bangi. Mimi sikuwa nimevuta bangi maisha ni mwangu. Na wakati niliichukia hapo, niliichukia milele. Kwa sababu alitupea tukiwa darasa. Mimi nilikuwa nimeketi darasa. Nilikuwa nimeketi. Praise the name of Jesus. Nilikuwa nimeketi darasa. Tulikuwa na mwalimu wa chemistry, alikuwa anaitwa Madam Etemesi. Imekaa hivi darasa. Mwalimu akaingia. Bangi ikanionyesha kichwa yangu imerudi huku. Sasa kazi ilikuwa kuile. Na ninaona nikifanya hivi inakuja kuja. Mwalimu akaniuliza, "Benson, what are you doing?" Nikawacha. Akarudi tena kwa blackboard, nikampea attention. Akanifukuza nje. Kunifukuza nje, nikaenda, tulikuwa tunajikaisha. Nikaenda kwa nyumba yangu. Nikalalia kitanda. Mimi hata wa leo nimeshawahi bebwa na ndege. Lakini sijawahi sikia speed ile ilikuwa inaendwa na kitanda. Sijawahi sikia speed ile ilikuwa inaendwa na nini? Sasa Acirika nionyesha ni dagura Mercedes. Nikafika mahali ikanionyesha. Sasa nimefika mahali na kumenyesha. Na gari yangu imekwama. You think you made it ke gari? Inu hada fagi asu kile rako lile lile sitting. Deo ti deke ta we sitting. Akere Mercedes. But I remember nikienda shule, one of the things that my father had warned me was bang. Because my father knew oyo wathie ko no e komikora. Bwana Yesu asifue sana. Niyo mudhi ona igeigua kwena mukawa urakaranga bagi na nirare okinya ni atugateri mena kara nikimeutia. Ta imagine uogora guhana. Kirai. Bwana Yesu asifue sana. We all need an Eli in our life who can locate who is calling us and what is calling us.